Kichwa cha somo usisahau kinasema kuwa Mungu ameahidi kukutendea mema wewe unayeteseka. Mungu ameahidi kukutendea mema wewe unayeteseka. Haleluya, haleluya. Mateso sasa inategemeana. Mateso yapo ya aina mbalimbali. Aidha wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unahitaji au mwenye mahitaji mbele za Mungu. Kwa unapoona muda unaenda zaidi katika kuhitaji hayo mahitaji yako au kumuomba Mungu upate kujibiwa yale mahitaji yako. Kwa hiyo muda unapoendelea kusogea mbele zaidi, ndipo hiyo hali inakupelekea inakuwa inaingiza mateso ndani yake. Haleluya, haleluya. Kama vile magonjwa au vita, hali ya kukosa amani na kadhalika. Sasa tuone mambo hayo ni mambo gani ambayo Mungu ameahidi katika maisha yetu. Hasa nataka nikupe ahadi ambazo Mungu amekuahidi wewe unayepitia hayo mambo, unayepitia hayo mateso, ambayo upo kwenye hayo hayo mateso. Kuna ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya kwanza, Mungu amesema atasikia kilio chako. Ameahidi atasikia nini? Kilio chako. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 34 mstari wa 28 na ukisoma katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu ameahidi kufanya nini? Ameahidi atasikia nini? Kilio chako. Kwa hiyo Mungu atasikia kilio chako. Kama Ayubu, wewe msomaji wa Biblia unamjua Ayubu alipitia mambo mengi ambayo kwa binadamu ya wa kawaida wa sasa, yaani kama atapatikana ambaye ataweza kuyahimili yale ambayo Ayubu aliyapitia, labda huyo umesimama imara. Haleluya. Kama mwenzangu na mimi umesimama imara, ndio unaweza kuhimili majaribu mbalimbali ambayo kama Ayubu alipitia. Alipitia mateso, alipitia mambo mabaya na makubwa mno, ambayo katika hayo kizazi cha leo sidhani kama kuna mtu ataendelea na wokovu kama akipata majaribu kama aliyoyapata Ayubu. Mpaka yameandikwa zile majaribu hayo hayakuwa ya mchezo. Haleluya. Mpaka marafiki ambao walikuwa nao wakamwambia labda umetenda sana kwa sababu ya hayo ambayo unayapitia wewe. Mpaka ikatokea mke wake akamwambia ukufuru Mungu ufe, kwa sababu kwa hali hii kweli unamwamini Mungu kwa hali hii ulionayo kweli unaamini bado Mungu yupo na wewe? Kama Mungu ndio yupo hivi, huyu ambaye unamuomba kufuru ufe, kuna faida gani sasa ya kuendelea naye? Kwa kuwa umechakaa hivi na bado unamuomba Mungu. Na Ayubu akaonyesha msimamo wake, akamwambia yule mke wake ya kwamba unaongea kama wanawake walio wapumbavu, watarajia tuyapate aliyo mema tu, mabaya mpate nani? Kwa hiyo Ayubu alionyesha msimamo, akaonyesha imani, na Mungu akaiona imani kwa Ayubu, na Mungu akamuokoa. Kama ni baraka akamuongeza zaidi ya pale. Haleluya, haleluya. Watoto waliokufa akawapa wazuri kuliko wale waliokufa. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ameahidi kufanya nini? Ameahidi atasikia nini? Kilio chako. Haleluya, haleluya. Namba 2 nasema Mungu atakuokoa. Mungu atakuokoa katika hiyo shida ambayo wewe unayo. Haleluya, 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 haleluya. Kusoma katika kitabu cha Zaburi, utaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 27. Kwa hiyo Mungu ameahidi kufanya nini? Kukuokoa. Haleluya. Katika mateso mbalimbali au hiyo shida ambayo wewe unafanya nini? Unaipitia. Ameahidi kufanya nini? Kukuokoa. Na hii ni ahadi ya Mungu kwako ya kwamba atakuokoa dhidi ya mateso ambayo wewe unayapitia. Haleluya, haleluya. Namba 3 nasema Mungu atakuhurumia. Utaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 49
Yeye ni Mungu mwenye upendo, ni mwenye upendo. Kama Mungu aliacha enzi mbinguni akaja duniani akavaa mwili, akaivaa hali ya kujishusha sana, ili akiokoe kilicho kinyonge, ili akiokoe kinachoteseka, ili akiokoe kilichodhulumiwa, ili akiokoe kilichoteswa na nani? Na Shetani. Kwa hiyo akaacha mbingu kavaa mwili, kaja kakaa na sisi, kaja kaongea na sisi, kaja kaishi kama sisi, kaja kaa kama sisi, kaja kashia mawazo kama mwanadamu wa kawaida. Mwisho wa siku wakambeba Yesu ambaye hakutenda dhambi, ambaye hakugusa mabaya, ambaye hakugusa yale mabaya, lakini Yesu hakujali haya, kwa sababu yeye alikuja kutimiza lengo lake, ya kwamba alikuja kukiokoa chenye dhambi. Kuja kukiokoa chenye nini? Chenye dhambi. Akapigwa mijeledi Yesu, akachomwa mikuki, akachomwa mikuki katika jina la Yesu. Akachomwa nini? Mikuki. Mwisho wa siku akapandishwa msalabani ili kukiokoa kile kinyonge. Alikuja kutimiza nini? Ahadi. Kwa alikuja kukiokoa kinyonge, kuja kuwaokoa wanadamu walioteseka katika nini? Katika dhambi. Kwa hiyo ule upendo aliokuwa nao Mungu na hiyo huruma aliyokuwa nayo ni ya kipekee sana, kama alijitoa muhanga kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya kinyonge kiokolewe, kwa ajili ya wewe mwenye shida uokolewe, kwa ajili ya wewe mwenye mateso uokolewe, kwa ajili ya wewe mwenye magonjwa uokolewe, wewe uliokuwa mtumwa wa dhambi upate kuokolewa. Kwa hiyo Yesu ameahidi kufanya nini? Ameahidi atakuhudumia wewe ambaye unapitia hayo mambo. Haleluya, haleluya. Ameahidi kufanya nini? Kukuokoa, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye huruma, na yeye ni Mungu mwenye upendo. Ile huruma, kama kungekuwa na kipimo hapa duniani na mbinguni, hicho kipimo kisingekuwa na ujazo wa huruma na upendo ambayo Mungu anayo. Hicho kipimo kisingekuwa na ujazo kabisa wa upendo na huruma ambazo Mungu anazo kwa watu wake. Isingekuwa na ujazo, isingekuwa kabisa na ujazo wa ile huruma ambayo Yesu anayo. Kaacha iti ya Yesu, kaacha duniani, kavaa mwili, aja akateseka, kaimwaka damu yake pale msalabani, kwa ajili ya wewe kinyonge upate kupona, kwa ajili ya wewe kinyonge upate kusaidika, kwa ajili ya wewe mwenye hitaji, kwa ajili ya wewe unayeteswa na Shetani, kwa ajili ya wewe unayeteswa na magonjwa, kwa ajili ya wewe unayeteswa na dhambi, kwa ajili ya wewe unayeteswa na mateso mbalimbali. Ameahidi atakuokoa, kwa sababu ana huruma, kwa sababu ana upendo usiyekuwa na kipimo, kwa sababu ana huruma usiyekuwa na kipimo. Na ndio maana mara ya kwanza nilikuambia ya kwamba hata kama kipimo kingalikuwepo duniani na mbinguni, kisingekuwa na ujazo wa upendo ambayo Mungu anao. Hata kama kipimo kingalikuwepo duniani na mbinguni, kisingekuwa na ujazo wa huruma ambayo Mungu alionayo kwako. Haya, ameahidi kukuokoa, ameahidi kukuponya katika jina la Yesu. Na kupa mfano huu mdogo, kama mtoto ambaye ni mdogo bado mchanga, amemleta, ambaye hajajua nini maana ya kuvaa, ambaye hajajua nini ya kuvaa kiatu, ambaye hajajua nini maana ya kuvaa kikofia, lakini wewe mzazi umechukua jukumu la kununua t-shirt, umechukua jukumu la kununua kisuruali, unamvalisha yule mtoto ambayo hajajua nini maana ya kuvaa. Sasa nataka nikuambie, ndivyo Mungu ambaye anatamani kukufanyia, ndivyo Mungu anatamani kukupea wewe, ndio Mungu anatamani kukusaidia wewe katika jina la Yesu. Ina maana yapo mahitaji, hata kama ukawa nayo mengi, yatajaa mpaka dunia nzima, hayawezi kufikia yale Mungu ambaye anatamani kukufanyia wewe, hayawezi yakafikia yale mahitaji ambayo Mungu anataka kufanyia wewe katika jina la Yesu. Pokea hiyo. Hii Mungu ameahidi kukuokoa katika shida mbalimbali ambazo unapitia, ambazo wewe unapitia katika jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Ameahidi pia Mungu atakuhurumia. Hii ambayo nimemalizia hapo ndio kusoma katika kitabu cha Isaya 49:13 na 4, nayo inasema Mungu atakukomboa toka kwenye hofu. Mungu ameahidi kukukomboa toka kwenye nini? Toka kwenye hofu. Aidha ni mtu ambaye unapambana kimaisha, unatamani Mungu akuokoe, unatamani Mungu akuponye, unatamani Mungu akuinue, lakini wakaja marafiki kama wale wa Ayubu waliomwendea Ayubu wakamwambia huenda umemtenda Mungu dhambi, wakamwendea huenda umemkosea Mungu, kwa hiyo wewe mkufuru Mungu ufe. Wakaja tena marafiki wa namna hiyo, wakaja kukuambia umefanya hili na hili, umetenda hili na hili, hatujaona umeinuka, hatujaona umepanda kiuchumi, kwa hiyo wewe hautafanikiwa katika maisha yako, na wewe ukajawa hofu. Aidha ni mtu ambaye ulikuwa na ugonjwa mbalimbali, ukatembea hospitali na hospitali, lakini haujapata kupona, wakasema labda mpelekeni nchi za nje, ukapelekwa vizuri India, wakaenda kupima, ndio kwanza mashine zao zitambue ugonjwa, ndio kwanza mashine zao kosa ugonjwa. Lakini nataka nikuambie, ipo neema ya bure, yupo Yesu atakuokoa, yupo Yesu atakuponya, yupo Yesu atakuhurumia, yupo Yesu atakuondoa kwenye hiyo hofu. Wewe endelea kumwomba Mungu, endelea kumwomba Mungu, na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hiyo hofu itaondoke, itaondoke katika maisha yako. Maana Elia Suluhu ambaye anayeondoa hofu, aliyeshinda kifo na mauti, ndio Yesu ambaye tunaoshuhuda watu walieenda mbele za Yesu, waliepushwa, waliyepata shida kama ya kwako, waliyepata shida zaidi ya wewe, walipofika mbele ya Yesu, ndio kwanza skani tosha Roho Mtakatifu. Baada ya kumaskani, ugonjwa ukaonekana. Wanasayansi wanaweza wakafikia mwisho, lakini Yesu sio wa mwisho. Wanadamu wanaweza kukuwekea mipaka, lakini Mungu anaangalia mbele, maana yeye ni Mungu asiyewekewa mipaka. Mungu akiamua kunyosha mkono wako, hakuna atakayekamata mkono wa Mungu kurudisha. Wanataka kukuambia simama uliolala kiimani, inuka tena, ipo nguvu na ipo Yesu anakusaidia. Atakuondoa katika hayo mateso, atakuondoa katika hayo mabaya, atakuondoa katika hiyo hofu, na ataiondoa hiyo hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ataondoa hofu, naye ameahidi ya kwamba atakuokoa dhidi ya hofu. Haijalishi ni hofu gani ulikupata wewe, ataiondoa hiyo hofu katika jina la Yesu, ataiondoa hiyo hofu katika jina la Yesu. Na tunasema Mungu atakuponya na taabu zako. Ukienda kusoma, utaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 38:19. Mungu atakuponya na taabu. Ameahidi kukuponya na nini? Na taabu, kwa sababu yeye ni Mungu anayejishughulisha na mahitaji yetu. Halali wala hazinzii, asubuhi, mchana na usiku, anapambana na kuwalinda watu wake, anapambana na kuwajali na kujishughulisha na mahitaji yao. Endelea kumwomba Mungu kama ulikuwa unamuomba, kama ulikuwa unafunga, endelea kufunga, lakini usikate tamaa, wala si yoyote kukuwekea mipaka mbele yako, wala kukukatisha tamaa. Yeye